Hawa ya jidia omjiwa nzauze ngiyo ya usikitisha madama omjiyo wahe ehifadhi irangu delejiyo olahi yaho wa arakanio inu omamala waho wenji waho wakazi wanzauze urendo wa dakandaka zinu ndabaratana bahi holiho rishuhudia nyumba zinji hula emi wango ya madirisha na naturu landani lirendo wa kia kia. Baamvi ya misihiri yaho omji wanzawuze wajawu irendo wa daka daka. Na baamvi za nyumba za kawenshi wakazi zende na uzingara mro. Zinu ya masuala yanu ngwa juzi sao madama hata ya magari wajawu yende na utilwa mro. Ya masuala ya baki haujuzi sa owenyi ufanya ezitendwa zinu wala yanda huvi. Madama hata mpakadava sa owanzauze kwa tukubali okaya wodo wajuji tinia umamala wahao mro. Mzima mengoni mwa emashababi ya homji wanzauze nguparo ye amani shawajau ya shelezize ya ukaya ezajiri. Harma omji wanzauze kweli zoti bombe yosha ama usiwaha unguo minji zaidi madama emahakama kwa tukiri ujiamua harma ezehazi nejukumu warihwa nuwakazi. Salamu alaikum, watukufu walobo nze nondani, unori jari harshishane heze venimaza rijiri ya rangujuzi mrajana. Oka kabati mbutu jwa rumoli mengweze nungo za jero mjanzauze rajuzi rajana hunda leosha ngarambo mjazimu kebani za bira zibiri watikendira jo jiri mjumeza jiri shahwe za bira kabati namna onrojo shinda ziko mante ha, hali nzima utu amba zibiri hindu walambe zibiri nai shasi isi wasi homjiri singa rajamba uwinji tinamna ukabanu leo homjiri wanzauze bengwa kuli watoto wa mashababi rika, waku, rika kume rika shirine kama mgomine shau wanzauze bengwa mzima mzauze hukaliori fanya nungwa madazila kwa sengwa jomba zo njema wa zombi shasi huwa azifanya kwa jafanya ka zombi shawa wafanya utukifu hanungo konga zijiroda ima mjanza uzi kabati namna ipera ipari hatu yinu raju yanza ike rilona maha takribe ni maha mungu mine ratu kanapare ikilo ipari hatu yinu reju wa mitamu nije menye wasi karja menye kabati robeni chilo nga sina 2 ans kabati mraparo nga pine au gongo ya kazapareni zila rikofanya hausu anrongo kale orifanya no kartafanya kerimenye sharifanya matukivu banumrujo za mwana hamrenge hamfungu no tsiubenza kemra funge mwana haya mzaya mrujo kana mwana nyamrunge muhi mramrenge hamshitaki hamre hamhukumu no kama sa johanza zilar sirifanya okale ori hunde solisu ya nsumbili nraru ndele dauli nuli ri lene harmenti ya kamili tsinza uzedai halafu ompolizo ni mwaze za fanshia parahania ipadi wa dimjanza uze tiboka wa jaba leo bese minga mi ngami moto changa mwe shelo kana bese ni voyage yane kanzu shela nai ni voyage yane she voyage yini daraja ya zero wakaba no hifadhi jamjini wakati wa josun kumilo mara yango sun kumilo ndi hali panina enda arma bwana lazima vanyo hifadhi re ranya yo jokoza mwana jeshi leo msikane kana ri leo ngamko manru jana au wandu majana manani mje mjini bengo mje wa nyumba mbili chake no tokiri kama mwana jeshi mzima kakatusha na mkerazi singa tsaweze sama vanu kale mje hunu mzima ari mwabu au yende hali zoka za murara nyiche ngaroneze tele hena usiku ngaronao wana jeshi wa jotola onda de barkar mwanzi onda fanya nkodo wasa wa hula wafu wasa ngule minu wasa ani ya katufumba mara ya vole ho mtsofanya kale pomlo daula mlodaula kavule homo nda mchini mwada mtushewa hapo tangani wafu mungu no yeti haki ngari zambao si kartu bandaya kartu takashine si wana wanza uzi kartu bandaya kanga mjoko ujari mwamdo na mzani mrirenge na mrirenge shasi zana wawizo si jira uziru mjo mjini hatu mjale o wazajiri zila riulule mananyasi kabajabira mem de juru kale raso duwa zamba habititi kabati ajo shinda duwa zima nanya mbra uma na mwanamdu ya hafatu mduwa sakarema shabu wa hezen sunda roza mwando nentusita za tanga sheza mjuma abu tikane manafu sheza ntumbili nja roza mwando zila zila nko bidu mbra konda nyakenti harumu fikiri heli mwana wala mbra bidi ya kaye mwana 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 mwana
Chekele o, lulule mananya si juzi. Yala tutimizi 24 heri. Ekele bafuta mribiza bo serikali mje hunu. Mje mritimizize mwamala wa hatu. Mrengo wa teza hatu mwasampanye. Wabebe hatu walomozi tandani. Waloneze tasyo. Amuneze tasyo zulono anada. Mwabake sina mwana mtitike sina mbrumbrazi. Ina mbrutu mwabakana paralize. Halafu kele o. Yekubuhuri maja mritie onye serikali. Eke mdunga nenyele jeshi kamili. Haukanga mjoka rangu ministri. Rangu ndovi wala wala komandaka ya wawo. Wakansi pia mke mjiabu mje mririkisho mjwanza uze alafu ya namna ya fanyishia karjajo kale o zombi bale o mbari fanyari kaza mapini ya rika za magaya hei lazima serikali wa jojo juse hei de hali shaukale o mwandise rangu mjwanza nzawuzi hata mwasuile nzawuzi mti mririkisheze nyumba izo pia mtono shidani mwaneze nizo shaya umwe mzono mbaba arumwe reportaji mwaneze ajiri sha umamala uo uende mwinji hienda atazono koni mwende mje misihiri mwipasu wa na wajawuba ombiza maluka rashuhudi ya rihundu ezetajera zihimi mkama hama kazi japaro kanamba hindu hunu madama sisi wakazi waho mjiwanza uze raha garjashinda raha kikisha ya ukaya ezetajera zila zika namba hindu hau zika na zindu zika uvubwa almuhimu mzima mingoni mwa wazadze wenye maluka yanza uze hakubali urijibu holiho dezetambu ya ziparisa na waja ungu hakikisho ya ukaya izitajera zinu zikana zinu za jayada shaama umjivombe huwahe ehifadhi wende na utrawa makazi umreje hao wahundu ya maluka ya hao ya rendwa kia kwa dunia mima kada tunu mzajene na kanso lukani hangu niendeze mbio hata nurembe nurunde radarambano kaya konfle ya serikali nema nenza uze senjia raju hapi ya mbemi lango raro wabadari roo harenzatu wadari hanchajwe niri hau hozi ribanda hosi ha leo vantasiri jari hundu kazi tizo hamba rangu milango rangu madirisha rangu mbabiza maluka rakani zora kahunde mbabiza kutire hila karja hunde milango karja hunda ye karja wone milango bejero ne mbabiza zindu za kumalukani sharito amini mnyezi mgu kaya mnyezi mgu lejo riboshelea karenda haruma dawa karenda haruma mashitaki sha mnyezi mgu waye lejo riboshela zi amaliza hatu neze mvu za hatu ratzaba zentaba mwili za hatu norunde mbendu rile waja warimenye laze nyumba wari warimenye lea zi amaliza hatu rakani zora kaurumia rehunda mbendu rehila waja warimenye lea riwashitaki ya mgu karnao mana nao, karnao fanya mashitaki nao, shari wa shitaki ya mnyezi mgulejo, riboshe liyazi ya maliza hatua, warotizazo, wassalamu alaikum warahmatullahi.